Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi. Ni alasiri saa 10 bila shaka Afrika Mashariki, sawa na saa 9 Afrika ya Kati. Jina langu ni Emmanuel Terer. Tuanze na taarifa kuhusiana na idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya corona kuongezeka kufika 126, na ni Wakenya 3 na vile vile raia mmoja wa Pakistan akipatikana na virusi hivyo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amewatwika jukumu vijana sasa kujukumika pakubwa kuhakikisha kwamba virusi vya corona vinaangamizwa nchini. Over the last 24 hours, we have tested over 300 people for coronavirus. Out of the 372 samples that we have taken, 4 have tested positive for the disease. The 4 are 3 Kenyans and 1 Pakistani national. In terms of gender, we have 3 who are male and 1 who is female. 2 of them traveled from Malawi and Pakistan respectively, while the other 2 contracted it locally. Their ages range from 34 years for the youngest and 44 years for the oldest. Out of the 2,050 individuals who have been in mandatory quarantine, 1,866 have so far been tested, and we are remaining with 184 individuals. Contact tracing remains the largest activity that we have right now, and about 1,781 contacts have been monitored. We have managed to discharge about 1,100 people from our follow-up program on the expiry of 14 days. Currently, we are also monitoring some 672 people in our follow-up program. Ladies and gentlemen, we have had cases of people testing positive in our quarantine facilities. Indeed, currently, they rank among the highest. This is likely to pose a risk of more transmissions, especially among those who have been sharing facilities or those who have not taken seriously the distancing requirements. As I said earlier, there are those who actually went on partying sprees in quarantine facilities. This is against every protocol that we have issued. But in a bid to further contain any transmission arising from those in mandatory quarantine, we have instructed our medical teams to extend quarantining those in facilities which we believe have got individuals who need another 14 days, given the fact that the contacts that they have within the quarantine facilities have tested positive. Now we appreciate that this is going to be very inconveniencing, to quite a number of people, and we apologize in advance. But to secure Kenyans, it is an activity or a position that we have regrettably had to take. What I would like to appeal, even to those whose quarantine period has been extended, and it is not all those who are quarantined. It is only in those areas where our medical personnel feel that it is necessary because of the contacting that has been going on in those facilities and the discovery of positive cases in the same. So what I would like to appeal is that those in quarantine facilities, please understand, the whole concept of quarantining you is so that you can stay away, keeping your social distance, reducing contacts as much as possible, so that whatever status you have remains yours alone.
The reason why those people are quarantined is because we suspect. Ni hotuba yake waziri wa masuala ya afya Mutahi Kagwe wakati huo akizungumzia Wakenya kuhusiana na hali ilivyo kutokana na virusi vya corona humo nchini. Tusonge mbele mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala hili. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Patrick Haemba amesikitishwa mno na hali wa Kenya wanaendelea kukwepa karantini bila kuzingatia maagizo yaliyotolewa na serikali. Haemba anasema kwamba huenda hili likalazimisha taifa la Kenya kukwenda katika marufuku ya kutoka nje kama taifa la Uganda na vile Rwanda. Gavana Haemba ametaja hali ya Wakenya kupuuzilia maagizo ya serikali kama inayohatarisha maisha mamilioni ya Wakenya kwenye vita dhidi ya janga la corona, na ipo haja ya Wakenya kuzingatia maagizo hitajika, la sivyo taifa hili litalazimika kuwazuilia wananchi majumbani kwa kipindi fulani pasi na kutoka nje. Sio maneno ya mzaha. Na mambo yakizidi Wakenya wasipotii. Naona nchi kama Uganda hakuna kutembea, lockdown. Nchi kadhaa ni lockdown. Wakenya mumeulizwa fuata taratibu hizo, ndio biashara na maisha iendelee nomo kidogo. Lakini tukiwa vichwa ngumu, hiyo lockdown inaweza kuja wakati wote. Na sio kuwa punish, ni kuhakikisha kwamba mko nyumbani kwenu na virusi havifiki kwa nyumba yako. Hadi kufikia sasa baadhi ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki yashafiki uamuzi wa kuwazuilia wananchi majumbani kama njia mojawapo ya kudhibiti na kukabili maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Aidha, Gavana Haemba amesema kwamba serikali yake inalenga kuanzisha mpango wa vituo tamba kwenye mipaka ya kaunti hiyo ili kutoa vipimo kwa wasafiri wanaoingia Trans Nzoia kutoka kaunti zinginezo. Na kwa mipaka tumesema kwamba Bwana County Commissioner yuko hapa tena, tutaangalia watu kuwapima kwa mpaka wakiingia. Mtu akiwa na temperature ataenda quarantine. Yaani tunamtenga mahali. Na tumeangalia vitengo kadha wa kadha. Hatutaki mtu aende huko, lakini tukilazimishwa tutawapeleka huko. Hali kadhalika Gavana Haemba ameonekana kukerwa na kuwakosoa Wakenya wanaosafiri mashambani kufuatia agizo la kuwataka kusalia majumbani katika kukabili ugonjwa wa COVID-19 na badala yake kuwataka Wakenya kusalia mahala walipo. Na serikali imetoa mwito, stay where you are. Stay where you are. Lakini tumekaribia pahali kila mtu atasema ni lazima usikuje. Now, we don't want to announce that. But I tell you, we'll be checking at the borders. Tutaweka watu wengi quarantine. You don't want to be closed somewhere for 14 days. Self-quarantine is not a voluntary thing, ni a must. Kwa hivyo tunaomba watu ambao wanakuja kutoka nje, na tunaomba watu ya kwamba lazima wa self-quarantine themselves, na tuonye pia watu wetu. Wale watu wanawatembelea na wanakosa kuwasema, hapo pia watakuwa wanahatarisha maisha ya watu wetu wengine. Kwa hivyo ni jukumu la watu wetu wakitembelewa waseme tumetembelewa, na wale ambao wametembea wajitambulishe. Si uhalifu kuwa self quarantine, is not an offense and is not something ambao mtu anatakana ajifiche. Haemba amesema hayo kwa pamoja na jopo kazi maalum linaloshughulikia kukabili kwa virusi vya corona alipozuru majengo ya hospitali ya rufaa yanayoendelea kujengwa mjini Kitale ili kuweka mikakati ya kukabili janga hilo endapo kutatukia na maambukizi yanayopiko vitanda viliopo kwa sasa. Basi majengo hayo yatatoa nafasi zaidi za kukidhi hitaji ya kuwatenga wagonjwa wenye maambukizi hayo. Ni mikakati kukabili maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 na kama njia mojawapo kurejesha imani kwa wana Trans Nzoia kwenye vita hivi vya kukabili janga hili la virusi vya corona. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia. Huyo ni mwandishi wetu kutoka kaunti ya Trans Nzoia, Boniface Barasa. Mpenzi mtazamaji, sikiza hii. Mama mmoja kutoka eneo la Huruma, kaunti ya Uasin Gishu ama mjini Eldoret, amelazimika kulala kwa baridi baada ya mmiliki wa nyumba kung'oa mabati kwenye nyumba hiyo na kufanya mama huyo kulala nje na mtoto wake mwenye umri wa mwezi mmoja, jambo ambalo linaonekana kughadhabisha mno wakazi wa eneo hilo.
Naam, ni mshangao ambao umewakumba wenyeji katika mtaa huu wa Huruma baada ya mpangaji mmoja hapa kuweza kubomolewa nyumba yake na mmiliki wa nyumba kwa sababu ya kile ambacho anasema ni mmiliki huyu kukosa ama mpangaji huyu kukosa kumlipa mmiliki huyo pesa za nyumba. Lakini kwa mshangao ni kwamba anasema aliweza kuwasiliana naye lakini hakuweza kumsikia, na kwa sasa jinsi unavyoona aliweza kulala katika nyumba hii ikiwa hivi bila paa. Na kila ambacho kimeshtua wengi ni kwamba alikuwa na mtoto ambaye ni wa mwezi mmoja, na moja kwa moja tutaweza kuzungumza na mama huyu aweze kutuelezea hali hii iliweza kumkumba vipi na iwapo alikuwa amezungumza na mwenye nyumba kuhusu swala hili. Karibu uweze kutueleza nini iliweza kutendeka. Mimi kwa majina yangu ni Fen Bospori, mkaaji wa Huruma hapa. Nilikuwa nimelala asubuhi, mimi ninasikia udongo inamwagikia mtoto kutoka juu. Nikamwambia kijana, hebu amka uangalie ni nini. Akaniambia kuna mtu mwenye amekuja nje anapomoa mapati. Huyo mtu akatuambia, "Hebu tokeni haraka, mimi ninapomoa mapati." Nikamwambia ngoja kidogo nifalishe mtoto basi nitoke nje. Akaanza kungoa, nikanyamaza. Nikamuuliza shilingi ya 500 tu peke yake kwa mwezi wa 3 tulikuwa tumepeana 3500. Only 500. Nikamwambia kweli kabisa shwali wewe uko na roho ya Yahudi. Eti mimi nimetumwa na ninaripwa. Hivyo tu na nikanyamaza. Je, hizo miezi zingine umekuwa ukimlipa kama kawaida? Hiyo miezi yote nimekuwa tu mimi nikimpea pesa yake mzuri, hata deposit ilikuwa ndani, hata angekata deposit na anipe basi muda ya kutoka hapa, lakini hakupeana notice yoyote hata. Sasa saa hii mimi niko ninaomba tu arudishe mabati na nikae mpaka hii ugonjwa ya corona iishe. Juu saa hii wakaaji hawana pesa, watu wa boda boda hawana pesa. Ninaomba kabisa arudishe mabati, mimi nikae kwa nyumba. Na je, kwa hivyo unasema umeweza kukesha katika nyumba hii au kulala katika nyumba hii na huyu mtoto wa umri mdogo ikiwa iko tu hivi? Mimi nililala tu hapa kwa kiti na nikifunika mtoto, na baba yake naye alilala tu juu kwa kitanda, udongo imejaa, yani mpaka hata unashindwa unalalaje. Ameharibu tu vitu yangu tu kwa nyumba. Sasa angalia udongo imejaa nini sasa mpaka hata unashindwa utafanya nini, unaanzia wapi? Na kulikuwako na mzozo wote kati yako na huyo mmiliki wa nyumba hapo awali? Mimi sina msoso yoyote na yeye kabisa, juu hata mimi ninampea pesa. Mzee ndiye amekuwa akimpea pesa juu mimi vile nilijifungua niko tu kwa nyumba na sitoki. Na mlijaribu kuwasiliana na wazee wa mtaa katika eneo hili, waliweza kusema nini? Niliwasiliana nao na wao ndio walikuwa wanakuja tu na huyo mama na wasichana wake tu. Sasa ndio wamekuwa wakidai tu hiyo rent. Huwa nikawaongelesha, kuna mzee mwenye alikuwa anakuja, sasa si mzee wa mitaa, mzee mwenye ako na mandefu tu, anaongea anasema nyinyi mnakaeni kwa nyumba ya wenyewe na mtaki kulipa. Nikamwambia mzee, ongea polepole bwana, mimi sijawahi kosa kulipa. Siku hiyo moja akanitoa nje na nikatoka nje na mtoto, wakafunga mlango na vifuli ngapi 2, nikatoka. Mzee ndiye akazo hizo zenye zilikuwa zimebaki akaenda akampea, ndio ikapaki hiyo 500 yenye anatudai. Naam, ni hali ambayo wengi wa wakazi katika mtaa huu wa Huruma pamoja na ule wa Shauri wamekuwa wakikumbana nayo tangu janga hili la corona litokee, na wengi kwa sasa hawana ajira. Na kile ambacho wanasema visa kama hivi vya mtu kuweza kubomolewa nyumba au mabati ili aweze kuhama kwa sababu ya kodi havifai kwa wakati huu. Na serikali imekuwa ikijaribu kuzungumza na wamiliki wa nyumba waweze kuelewa kwamba hali ni ngumu kwa wakati huu, na waweze kuhakikisha kwamba wale ambao wanaishi katika nyumba zao wanaweza kupata muda angaa hadi pale swala hili litaweza kukamilika. Kutoka mtaa wa Huruma, kaunti ya Uasin Gishu, mimi ni Calvin Chitwa. Ni taarifa ya kusikitisha mno mpenzi mtazamaji. 500, mtoto mdogo mwezi mmoja, lakini kichwa chako kikakwambia kwamba ngoa mabati. Lakini tuma maoni yako mpenzi mtazamaji kuhusiana na swala hili. Ni jambo ambalo linasikitisha kweli kweli, hasa ukizingatiwa kwamba kuna virusi vya corona katika taifa hili, na kuna pendekezo kutoka kwa wenzangu ambao wanasema kodi ya nyumba itupiliwe mbali wakati huu. Lakini twende moja kwa moja katika kaunti ya Nakuru sasa. Tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Josephine Chichi, anazungumzia pendekezo lililotolewa na gavana wa kaunti hiyo Lee Kinyanjui kuhusiana na kuwepo kwa lockdown. Anasaka maoni kutoka kwa wananchi.
Na shukran sana mwenzangu kutoka upande wa pili wa studio. Na hapa katika mji wa Nakuru, hisia zimeibuka kutokana na pendekezo lake gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, ambapo hapo jana katika kongamano na wanahabari alisema anapendekeza kuweko kwa lockdown maarufu kama amri ya kutotoka nje kabisa. Hivyo basi nimefika hapa ili kutaka kujua wenyeji wa hapa wanayepi ya kusema, je, wako tayari kuweza kwenda katika lockdown? Basi nitaweza tu kuungana na mmoja wa baadhi ya wenyeji hapa. Uniambie tu jina lako na kwako wewe unaona vipi? Jana gavana alipendekeza tuende katika lockdown. Wewe umejitayarisha kwenda katika lockdown? Kwa majina ni Patrick Kabira, anafanya kazi na Kangaroo Shuttle. Tuwabeba Nakuru hadi Kitale. Hakika nilisikia ujumbe wa gavana hivyo jana akisema jambo ambalo litakuwa tu nzuri kufanya ili kukabiliana na ugonjwa huu ni kuweka lockdown. Ninamsapoti 100%, lakini mikakati ni lazima serikali ya kaunti yake iweke kuhusiana na wale watu ambao, kwa sababu tunajua idadi ya wengi ambao wanaishi katika mji huu ni wale wanafanya kazi na wazungu wanasema hand to mouth. Ni mikakati ipi atafanya kusudi hawa watu ambao hushughulika apate chakula kwa kila siku katika zile hela atapata, ni mpango upi watafanya ili wakabiliane na jambo hili ili hali watu hawajakufa njaa? Asante sana kwa muda wako. Labda tu niweze kusikia usia wa mama ambaye labda kwake anafanya kazi ambayo inajulikana kama hoka. Uweze tu mama, karibia hapa. Niambie tu kwa majina, na hadi sasa unasikia gavana alisema ama anapendekeza kuweko kwa lockdown. Wewe uko tayari kwenda lockdown? Niko tayari kama wangetupea msaada wa kila siku, kwa kuna ungumu kwa sisi utegemea chakula cha kila siku. Kwa hivyo ningeonelea kama angetupatia chakula cha kila siku, sisi tuko tayari kukaa kwa nyumba. Asante sana. Na mkumbuka hayo ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa Nakuru wakisema kwamba hawana shida yoyote na kwenda katika lockdown ama amri ya kutotoka kwa nyumba kabisa. Hivyo basi wanasema hata kama gavana anapendekeza kuweko kwa lockdown, basi anafaa kuweka mikakati ya kuweza kuwapatia chakula cha kila siku. Basi kutoka kwangu sina la ziada, ila tutakurudisha kwako studioni. Ni taarifa yake mwandishi wetu kutoka Nakuru, Josephine Chichi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kupokea taarifa habari Shina la Upeo kutoka runinga ya TV47, huko na mimi Emmanuel Terer. Kumbuka tutakaporudi kutoka katika mapumziko tutakwenda moja kwa moja hadi maeneo ya Kisumu tuzungumzie mauaji tata ambayo yametokea asubuhi ya leo. Mwandishi wetu Daniel Dembede atarejea bila shaka nami. Kumbuka mfasiri wa lugha ya alama ni Josephine huko.
Mpenzi mtazamaji, naomba radhi, naarifiwa kwamba mfasiri wa lugha ya alama ambaye ni mtangazaji mbia anaitwa Oherimo. Tusonge mbele sasa, tuzungumzie masuala ambayo yanajitokeza kule Kisumu. Mwandishi wetu Daniel Dembede leo asubuhi ananiarifu kwamba kulikuwepo na hali ya simanzi katika eneo la Nyahera, kaunti ya Kisumu, baada ya mwili wa msichana mmoja kukutikana kando ya barabara. Lakini polisi walikumbwa na changamoto mno baada ya kutaka kuondoa mwili kutoka sehemu hiyo. Inasemekana mauaji hayo ni ya nani katika maeneo hayo ya Kisumu. Kumeshuhudiwa hali ya mshike katika kijiji cha Nyahera, eneo la Maseno, baada ya wakazi waliokuwa wamejawa na ghadhabu kuwazuia maafisa wa polisi kuchukua mwili wa msichana aliyekuwa ameuawa usiku wa kuamkia leo. Iliwalazimu polisi kutumia vitoa machozi ili kutawanya umati wa wakazi hao na hatimaye kuchukua mwili chini ya ulinzi mkali. Sasa magari. Kono! Basi gari tuende. Ona kwenye magari. Kulingana na mama mzazi wa msichana huyo, Mata Auma, anasema msichana wake alipotea jana mchana baada ya kumpelekea maji shambani, na huo ndio ulikuwa mwisho wa yeye kuonana na mwanawe. Jana nilikuwa kwa shamba. Nikapigia simu hapa, waambie mtu aniletee maji kwa shamba. Yeye alikuwa nafua na yeye ndiye akaniletea maji. Sasa kuja nikamuuliza, umemaliza kufua? Akaniambia yeye nimemaliza na mmekula. Kijana wangu mkubwa baada anapika. Akaniwekea maji nikakunywa. Nikishakunywa ile yenye libaki nikamwambia aeke chini ya mti, nitatumia baadaye. Sasa akamwambia aende tu nyumbani, aende kukula. Kukuja watoto wangu wawili wadogo ndio wananiambia, mama, wajua Tebi baada hajakuja jakula lunch. Nikauliza kwani alienda wapi? Ati hatujui. Kufika saa 12 nikaamka nikatoka. Sikuambia mzee pali naenda. Kukuja nakuta mtoto amewekwa hapo. Na nikipita kumbe nilimpita tu hapo. Kulingana na Michael Obada, kiongozi wa jamii eneo hilo, anasema visa vya mauaji vimekithiri mno eneo hilo, huku akiongezea kuwa asasi za usalama hazijawajibika vilivyo katika swala la kuimarisha usalama. As we stand here, this is the 8th murder that has been committed by a certain group of people who are resident of the area. As a common mwananchi, we are asking ourselves a very simple question. How is it possible for 8 innocent Kenyans to be murdered and nobody has ever been arrested? Surely there must be something. The government structure in this area is not working, because the assistant chief's home is not far from here. Tayari mwili huo umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Jaramogi, huku uchunguzi ukianzishwa rasmi. Daniel Dembede, TV47, kaunti ya Kisumu. Ni taarifa yake Daniel Dembede kutoka maeneo ya Kisumu. Kuna taarifa kutoka kwa washikadau katika sekta ya biashara. Sasa wanataka serikali kushughulikia pakubwa kuwepo marufuku ya kutotoka nje kabisa, au lockdown. Ni taarifa ambayo mpenzi mtazamaji inazungumzia pakubwa kukabili janga la corona. If this disease gets to full blown to 5,000 up to 10,000, it will be unable to contain it. There is a concern in case the government should call for a lockdown, and that majorly was discussed by all the counties across the country, and the feeling is that it is overdue. Mpenzi mtazamaji, tuende moja kwa moja kwa taarifa ifuatayo. Wakfu wa Faraja umekwenda kusaidia magereza haswa kuwapatia vieuzi katika shughuli nzima ya kukabili ugonjwa wa corona. Maafisa hawa wa magereza wanazipitisha boksi zinazosheheni vieuzi moja baada ya nyingine. Lengo kubwa ni kukomesha kuenea kwa janga linalokabili mataifa mengi ulimwenguni, janga ambalo limesalia vinywani mwa Wakenya wengi. Virusi vya corona vinazidi kuteka anga nchini. Kufikia sasa, zaidi ya watu 100 nchini Kenya wameripotiwa kuambukizwa kirusi hiki cha corona. Onslaught against COVID-19 cannot be singularly fought. It requires a multisectoral approach
both state and non-state. And that's why Faraja has responded to our request that they give us support, that they supplement the efforts of the government towards ensuring that our inmates, who for now may not be getting support from their relatives and friends because of the lockdown. Kulingana na waziri wa afya Mutahi Kagwe, kuna uwezekano wa watu wengi kuambukizwa, kwani kasi ya kuenea kwa corona ni ya juu mno. Hata hivyo, jukumu linasalia kwa Wakenya kuzingatia hatua zilizowekwa na Wizara ya Afya, ikiwamo kuosha mikono pamoja na kujitenga na mikusanyiko ya watu. And it's our nature and culture and traditions and prisons. Those who have got health or medical challenges, normally we isolate them. And as much as now we have the COVID-19 scourge, we may not need any other arrangements for them because already they are isolated. Ikumbukwe wakfu ya Faraja umekuwa ukiwasaidia wafungwa kwa zaidi ya miaka 20 na sasa upo katika harakati ya kuwasaidia kupunguza usambazaji wa kirusi cha corona. Aaron Kipkoech, TV47. Ni taarifa yake mwandishi wetu Kipkoech. Bila shaka tuondoke sasa katika magereza tuelekee Uasin Gishu, ambapo gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago ametoa amri kwamba wale watakaoingia katika kaunti hiyo wakati wa Pasaka watakamatwa. Unakuja ukaribia hii vitu na je. Nilikuwa na hii. Unakuja ukaribia hii vitu na je. Nilikuwa na hii. Wale wenye wako kwenye miji wabaki mijini. Sisi tumesema kama serikali za Norep, tunajua kuna watu wataanza kufunga safari ati ni Easter. Tumesema hatuwakaribishi, kila mtu akae mahali ako kwa sasa. Na kama utakaidi amri utoka Nairobi uje hapa, basi sisi tutakupeleka kwenye quarantine center, na tayari katika serikali na County Rapid Response Team ya Uasin Gishu tukishirikiana na ofisi ya County Commissioner, quarantine center zetu za mashule 2 siko tayari. Hapa Kapkeben tuko na vitanda 100. Kwa hivyo mkikuja tutawaweka huko. Na ni kwa gharama yenu wenyewe. Ukijipanga kukuja, beba chakula yako, kwa sababu hauwezi fika nyumbani. Tutakuweka quarantine center for 14 days. After that, return to center. Kwa sababu wale wengi wanaweza athiriwa pakubwa sana ni watu wenye umri mkubwa, miaka 60 kwenda mbele. Kama serikali za Norep tumekubaliana na tumesema, kama wewe ni mzee wa mwaka 60 ama mama wa mwaka 60, hauruhusiwi kutoka kwako kuanzia leo. Sasa wale marafiki wangu wakiwemo Walter Kipyegon, tulikuwa tunapanga kwamba tunakwenda katika Pasaka Eldoret. Mshindikano pakubwa ndugu yangu, lakini ni kwa sababu ya kutolewa kwa amri hiyo. Mtangazaji mbia katika lugha ya ishara ni Anwar. Mpenzi mtazamaji, nahitimisha Shina la Upeo kwa sasa, lakini usikwende popote. Kumbuka kwamba ndoto zako kila wakati zikumbuke, maana mimi nazikumbuka ndoto. Naondoka kwa sasa, jina langu ni Emmanuel Terrell.